Tumesema kamoja kaku ile shia hajaja, mimi tengea muda wote mimi niko hapa naangalia. Yule mjombaga alikuja hajaja ile asubuhi, ni mwingine. Yule ni mwingine yule. Yule mzee. Yule atumwa. Aje na wewe kama mambo ya angalau utapewa hapa. Kwa hiyo hii nimeichukua mwenyewe hii video ili uweze kuiona hii trekta vizuri. Unavyoiona ndivyo ilivyo. Kwa hiyo